William, Eh? ni kubaya. Shida iko wapi? Nakuambia si kuzuri. What is the problem? Ebu angalia vile huyu general anatutishia. Uyagiza ya rais alkini. Uyagiza ya rais alkini ya gul. Ana ajib gawat sharqi Afrika. Ya rais alkini. Ya rais alkini. Gawat sharqi Afrika khaliya fi mhala. انت جيب انت جيب الجيش الكيني تعال الله والدولة والدولة الدعمات الدعمات والدعم كل المرتزقة الزينة الدعمات بالقرش مشترياك بالقرش هي ذات تجيب جيش والله والله غسم واحد فيهم بيرجع تاني ما في بيرجع majina nasema ukipeleka KDF wetu huko hakuna mwenye atarudi hai hawawezi continue huyo jamaa kweli anaweza kutushinda kweli mkiona wili uko sure si ndio hiyo statement ilishtua Kenya wengi sana mimi nataka niwaambie mapema na mchana mimi nataka niwahakikishie mimi nitakaa ngumu Hawa nitawakalia ngumu. So tusikue na wasiwasi. Usikue na wasiwasi. Sasa najiuliza utatuma KDF huko ama utajipeleka wewe mwenyewe. Mimi nataka niwaambie watakutana na mimi this time. Wili najua wewe uwezi jipeleka. Wewe unajuaje? Mimi najua utapeleka NYS huko. Kwani mimi ni wazimu? Sasa utatuma nani? Hiyo kazi. Huyo deputy president ataongoza. Hopo hata to lay down. Si ndio? Wee, Rigiji. Yeah? Huyu general wa Sudan amefanya tukue na wasiwasi bwana. Usikue na wasiwasi. Don't worry. Inasemekana atuendi utaenda Sudan. Sunichukue tuende na wewe. Wewe, tutakuwa hapo na wewe. So, tukienda ni bebe mawe ngapi? Si itakuwa yule ujinga. Kwani atuendi kurushia general mawe? Wee, hapana kuwa na wasiwasi. Hapana, wee niambie chenye unaenda kufanyia huyo general. Tumuwe na muna gani? Hey! Wee, hapana. Unajua kuua ni makosa? Si makosa. Fikiria option nyingine lakini si kuua please. Wacha tupeleke ya badea. Tutupe kwa fisi akuliwe na fisi.